Azimio. Kwa hivyo sisi hatuwezi kutishwa. Tutakuwa na mikutano. Hata kama tunasema tunataka kufanya maandamano, tutafanya maandamano ya kiamani. Sawa? Lakini bado sasa bado mambo bado. Mmeona vizuri? Mmeona vizuri? Sisi siasa zetu ni za amani na ni za heshima. Sio siasa ile ambayo ni ya kujaribu kukoroga watu hapa na pale na pale namna hiyo. Tumeona vizuri? Pili, mambo ya ushuru. Jamaa kila siku wanaongea juu ya mambo ya ushuru. Ushuru, ushuru, ushuru kila siku. Atakuna wengine ambayo hawalipi ushuru. Wengine ambayo hawalipi ushuru. Atimpaka walipi ushuru. Mpaka mliona jana, mama ambaye ameheshimiwa sana, mama Ngina Kinyata, aliongea juu ya mambo ya ushuru. Manake mama huyu ametusiwa na hao watu vibaya sana. Hao watu hawajui pale Kenya imetoka. Huyo mama alikuwa ameshikwa wakati ile ya mama wakafunga kule Kamiti. Akakaa kule Kamiti kwa muda mrefu zaidi. Sasa mama kama hiyo ambaye ni 80 something karibu 90, unaenda kumtusi ya nini? Ni rika ya nyanya yako. Na wewe huwezi kumheshimu. Wewe ni mtu gani wewe? Lakini isitoshe, nataka kuelimisha siku ya leo. Wanawake labda walikuwa bado hawajazaliwa au walikuwa katika primary. Mama mingi wanasema hawaelewi. Hiyo sheria ya ushuru ambayo ilikuwa na exempt president. Tulipopata uhuru kulikuwa na sheria ambayo ili exempt rais kulipa ushuru kama yeye anapatia watoto yake mali yake. Succession. Hiyo ilikuwa hapo na ilitengenezwa 63 na ikaidhinishwa 1969. Hiyo sheria ambayo ili exempt Mzee Kenyatta's estate. Alafu Nyayo alipochukua baada Kenyatta kufa, yeye akaongeza jina yake huko 1981. Sasa ilikuwa Kenyatta estate na ile ya Nyayo estate. Lakini Wakenya wengine walikuwa wanalipa. Sasa mwaka 82, 1982, vijana polepole, 1982 bunge ilipitisha sheria ya kutoa hiyo sheria yote ya kuweka Wakenya wote wawe exempt. Pale tuko sasa, kila Mkenya, sio rais peke yao, lakini Wakenya wote wamekuwa exempt. Kama wewe baba yako anafariki, anawaachia wewe mali, wewe ulipi ushuru. Unaona vizuri? Kwa hivyo hiyo sheria ambayo Ruto na Gachagua hawajui. Hiyo sheria ilitolewa 1982. Haiko tena. Nasema vile vile kuna shirika ya kiserikali inaitwa Kenya Revenue Authority. Imepewa jukumu ya kutoza ushuru kwa watu. Sio mwana Gachetha, sio mwana Ruto, sio mwana Ruto. Kwa hivyo wawache KRA ifanye kazi yake. Wasileta siasa kwa mambo ya ushuru. Bwana ushuru, hata Zakayo ambaye alikuwa anatoa ushuru katika Biblia hayakuwa anafanya kama vile anafanya. Wachana na mama Ngina. Wachana mama Ngina, wachana na Uhuru Kenyatta. Tumeleona vizuri? Tumeleona vizuri? Hello.